mashindano yaliyo kati yenu, mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Ni katika tamaa zenu wenyewe. Kumbe kuna roho ya wizi inayotafuna hiyo familia au hiyo ndoa au wanandugu. Sasa tunaona hakutakuwa na amani kwa sababu kuna mapepo katika ulimwengu wa roho wanaosimamia. Vita yote lazima uwepo maaskari wa vita. Sisi hatupigani wenyewe. Biblia inasema vita ni vita vya Bwana. Sasa sisi huwa hatupigani wenyewe. Na shetani anapokuja kukushambulia wewe, wewe haupigani vita. Anayepigana vita ni Mungu wako wewe. Amen. Amen. Lakini anapigana vita kwa maombi yako, kwa imani yako, kwa kujitoa kwako. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinakupa wewe ushindi katika ulimwengu wa roho. Sasa unapohitaji kumshinda huyo shetani, unapohitaji kuyashinda mapepo, unapohitaji kushinda ile vita ulionayo, unahitaji kwanza, cha kwanza kujua niko vitani. Hii ndio silaha namba moja. Cha kwanza ujue hii ni vita. Lakini usipojua kwamba hiyo ni vita, shetani ataendelea kukua.